huko ndiko tunakaa na Joel ambaye anatufunzia wasichana wetu. Mimi nasema pole kwa familia ya Jason, yes, wa MPs na wenzangu na family. Ende bana kwa Mungu. Bena. Wewe mbona mnaenda wao mbona mashira mwana? Kwa usajili jina zao haziko. Tafadhali kama umechukua kura piko kwa debe, tutakuja kuwatembelea. Asanteni. Hakuna pesa ya serikali ambayo itatumika kurekebisha hiyo majengo ambayo wamejonga. Hiyo pesa itabidi itoke kwa wasasi. Na tangu tuwe na COVID-19, corona, watu wamepitia kwa njia ngumu kabisa kimaisha. Tunataka tukiwa na wasasi tukae na watoto wetu. Tuambie tumewapeleka shule kusoma, si kuchoma mashule. Na mimi naambia magistrate, ukipata ule mtoto ambaye amechoma shule, funga miaka 60. Ndio atoke huko ajue, atoke huko kama amezeeka. Because we need discipline in this country. Hauwezi kuwa na inji ambayo watu wako uhuru kufanya yale mambo ambayo wanataka. Paka tuwe na discipline.